jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu katika kipindi cha Gombo la Chuo kinacholetwa kwako na mtumishi wako Apostle Dennis Laje. Na safari hii tunataka tugusie kuzaliwa kwa Yesu, maana ni vizuri tujue jinsi mambo yalivyokuwa. Katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa uchungu wa nabii, akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alipomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Naomba unisikilize kwa makini. Hapa kuna jamii, kuna ndugu Yusufu pamoja na dada Mariamu wakiwa katika hali ya uchumba, na ghafla Yusufu anatambua ya kwamba yule mtarajiwa ana mimba, na kwa sababu Biblia inasema alikuwa ni mtu wa haki, hakutaka kumwaibisha, alitaka amwache kwa siri. Mambo haya lazima tuyafundishe wakati huu, hata kama Pentecostal wengi hawaamini katika seasons, lakini ni vizuri kuamini nyakati kama hizi ili tuweze kuweka msingi wa hisia ya mambo yalivyotokea. So wakati akiazimu kumwacha Mariamu kwa siri, malaika wa Bwana akaingilia kati katika ndoto zake, akazungumza naye, akamwambia Yusufu, usiogope kumchukua mkeo. Biblia inasema mkeo, tayari ule uchumba ulikuwa umeshafungamanishwa. Kwa hiyo ni mke wake, japo hawajajuana kimwili. Anaambia usiogope kumchukua, sababu mimba alionayo si ya mwanadamu, bali ni ya Roho Mtakatifu, na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, na tena atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jina la pili anaitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Sikiliza, hili ni jambo la ajabu bikira kuchukua mimba. Ni jambo ambalo liko kwenye unabii, nitakuja kugusia baadaye katika Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Mambo haya yako na Isaya alizungumza mambo haya miaka 750 kabla Yesu hajazaliwa. Kumbuka nilikwambia kwamba nabii ni kidole cha chomba, nabii ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alizungumza, na Mungu bado anazungumza, na hata leo bado anazungumza. Na kile kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Maana hapa ni bikira anachukua mimba, amzae mwana. Huyu mtoto wa kiume jina lake aitwe Yesu, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Namba 2 aitwe Imanueli, yaani Mungu pamoja na mwanadamu. Unajua, Mathayo anataka kuleta kwenye ukamilifu kutimilizwa kwa unabii, lakini unabii ilikuwa ni miaka 750 kabla. Kuna mambo ambayo yananenwa juu yetu hata leo. Mashaka yetu, hofu yetu husababisha mambo hayo yanachelewa. Na hapa tunamwona tena kijana Yusufu akitaka kumwacha mkewe kwa siri, hakutaka kumwaibisha. Lakini kwa nini? Kwa sababu mke wake mtarajiwa ana mimba, na mimba sio yake. Ili jambo ni la ajabu.
Mungu aingilie kati maisha yetu, atende kama vile anavyotaka yeye, si kama wanadamu wanavyotaka. Kuna mambo mengine ni mazito, lakini Mungu mapenzi yake yatimizwe. Ndipo Yesu alipofundisha kwamba tuombe kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Kuna mapenzi ya Mungu ni magumu kuyatimiza hapa duniani. Inabidi mbingu iingilie kati ili yakatimizwe na hapa duniani. Mpendwa, kuna kitu kitazaliwa ndani yako cha ajabu. Naona huduma ikizaliwa ndani yako. Naona wito mpya utazaliwa ndani yako. Naona ndoto mpya zinakuja ndani yako. Naona watu watashangaa kwamba haya yatawezekana. Ndiyo, yatawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki. Ningoje kwa awamu ya pili katika jina la Yesu.